Kenya ni nchi ya Mungu. Na Kenya sio dunia ya reggae. Hapa Kenya sisi tunaabudu Mungu. Na unajua nilishangaa ni kwa nini hawa watu saa ingine hawaendi kanisa. Unajua nilisikia wamesema ati wanategemea Orengo. Ati Orengo ndiye wakili ambaye hajawahi shindwa. Sisi na wakati Orengo alikuwa ni tegemeo, tulikuwa tunamuona pale alikuwa nalala. Lakini Mungu ni nani? Mungu halali. Mungu ako na nguvu ya kusimamisha hata reggae. Unajua amekuwa akituambia kwamba ati nobody can stop reggae. Sasa imedhihirika wazi kwamba kunaye Mungu mbinguni ambaye ako na nguvu hata ya kusimamisha. Ama namna gani? Na ninawaambia hata wasirudi kotini tena. Hiyo reggae imezama na imezama kabisa. Ama namna gani? Kwa hivyo sasa sisi tutamshukuru Mungu kwa sababu ushindi ambao tulipata jana ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hatutaki tuseme ati ni nguvu zetu. Ni Mungu aliangalia kwamba Wakenya wako na kilio. Na kilio ambayo wako nayo ni kwamba wangetaka hali yao ya maisha iweze kuinuliwa. Ama namna gani? Kana muungie ndatia. Hiyo pesa yote ambayo ilitumika kwa mipango ya BBI. Hebu jiulize kama hiyo pesa ingekuja itumike kwa mipango ya maendeleo. Si tungekuwa tumeenda mbele zaidi. Si tungekuwa tumesonga mbele sana.